Vamos a escribir a su cuyadero y me enfoca a Cristo en el cuerpo. Me esmama en vez de él y le pongo en vez de compasión y lluve en la batuta por un mundo. Si yo te cuento a mí me dio en el ifa sana, la kiri, o la mamá yo le dé a ver o a mí me dio en la fase y le tuve a poder echar una sumilla y yo. Naitua Rora Rosolo, mimi ni mke, mimi ni mama, na mimi ni gogo, kuna watoto watatu, na wajukuu wanne. Tumebarikiwa katika hali hiyo. Mada leo ni influence of a godly mother. What is influence in Kiswahili? Influence ni nini kwa Kiswahili? Sio msukumo, sio mshawishi. Pastor hapa nyuma ananiambia ni mshawishi. Nani mwingine ako na jina? Nataka tusemezane kabisa leo. Ni nini influence, ni nini kwa Kiswahili? Na mara nyingine tu wale watu wana influence tunawaita namna gani? Wale watu wana kushawishi tunawaitaje? Mentors. Sindio? Sometimes wale ambao wana watu wanaweza kukushawishi kwa njia mbalimbali, njia ya kukufunza, njia ya kukorekt, njia ya kukuweka katika hali ambayo inaandamana na maagizo ya Mungu. So hao wanaweza kukushawishi, they become mentors. Tumesoma katika Exodus 2 mstari wa kwanza hadi 10. Hiyo ni story ya Musa ya kusaliwa mpaka akafika hadi umri fulani. Na imenikumbusha mambo mengi. Na kabla tuende hapo, leo tumeambiwa kwamba ni siku ya Mother's Union. Na wacha tu tujifundishe kidogo Mother's Union ilikujaje. Mimi naona siku kama ya leo tukisema ni Mother's Union, tumevaa manguo tofauti na vile tunavaa kila siku tukija kanisani. Kwa hivyo Mother's Union ni kitu ambayo ilianzishwa na mama mmoja anayeitwa Mary Sumner. Mary Sumner alikuwa mke wa mchungaji aliyeitwa George Sumner. Mary alizaliwa in 1828 na akaoleka in 1848. Alipopata mtoto wake wa kwanza wa kike, alijihisi kuwa kwamba hatoshi. Hawezi kulea ule mtoto vile inatakikana, kwa sababu in most cases wamama tunajifundishana kwa kazi, sivyo? Unaoleka tu, umejipata, umepata mtoto, hujaenda training yoyote, lakini unalazimika, inakubidi ufanye ile kazi ya kulea ule mtoto. So huyu mama alipopata mtoto wake msichana wa kwanza, alijihisi kuwa kwamba hakukuwa ametosha. Ndiposa in 1876 akaanzisha Mother's Union. Na tuko na wale wa mama wa kwanza wa Afrika ambao walijiunga na hiyo chama, kama Mrs. Mary Lillian Wairimu, Mrs. Wanjiku Kamau, na hata Mrs. Kagwe. Na the first president of Mother's Union wa Afrika alikuwa Mrs. Mariam Mwang'ombe. Mengine mengi wa mama tunafundishwa kwa darasa zetu tunapotarajia kukua commission, lakini tulikuwa tu tukumbushane hiyo ili kwamba tujue Mother's Union ilianza namna gani na inamaanisha nini. Kwa hivyo nitarudi pale kwa Musa. Kitabu cha Kutoka tunaona Musa akisaliwa, na Biblia zingine zinasema ya kwamba mama huyo alipompata huyo mtoto wake aliona alikuwa mrembo. Urembo haswa mara nyingi huhusishwa na watoto wasichana, sivyo? Ama watu wa kike. Lakini Biblia ya Kizungu iko moja inasema the boy was beautiful. Na alipoona hivyo akaona ya kwamba huyu mtoto ni lazima aishi. Na kumbe Mungu alikuwa anamtumia kwa njia fulani, kwa sababu tunavyojua ile Musa alifanya hapo mbeleni yalikuwa ni mambo ya Mungu, Mungu alimtumia. Lakini huyu mama alipozaa huyu mtoto alimficha kwa miezi mitatu ili asionekane nje na wale wakuu wa serikali wa siku hiyo.
Na ni kwa nini ilifanyika hivyo? Tunaweza kurudi hapo nyuma tuone ni kwa nini huyu mama akazaa mtoto very handsome, very beautiful na karudi akamficha. Alafu miezi mitatu ilipopita akaona hawezi kumficha tena na akafanya bila alifanya. Tukienda kutoka kwanza mstari wa 8, tunaona ya kwamba basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri. Kwa hiyo ule mfalme wa kwanza alikuwa ametoka, huyu alikuwa mfalme mpya. Na alipokuja alikuja na amri zake na maagizo yake. Kwa hivyo alipoangalia akaona wana wa Israeli walikuwa na multiply sana. And they were very healthy and very strong. Akaona ya kwamba akaita watu wake akamwambia ya kwamba hawa wana wa Israeli wanakuwa sana, wana multiply sana na wako na nguvu. Ikiwa tutapatikana na shida tupate adui na wajumbe na adui wetu watatumaliza. Kwa hivyo ni lazima tutafute njia ya kuwazimisha. Na akasema ya kwamba waweze kuwatesa wale wana wa Israeli. Na wauguzi wakaambiwa ya kwamba wakizalisha mtoto kama ni wa Ibrania, wakizalisha mtoto wa Ibrania, kama ni wa kike wamwache, kama ni wa kiume wamuue wakati wa kuzaliwa wanapomzalisha. Lakini hawa wamama wauguzi walikuwa watu wa mcha Mungu, wenye walikuwa na mcha Mungu. Wakaona ya kwamba hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanazalisha lakini hawaui hawa watoto. Tena wakaitwa na mfalme. Wakaulizwa ni kwa nini hamuui hawa watoto? Na wakawa na ujasiri kutoka kwa Mungu, wakamwambia mfalme, hawa mama wa Ibrania wako na nguvu sana. Ine verse Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao na hao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Walikuwa na ujasiri, wakasema kwamba huyu watoto kwa sababu wao wamama wanazaa kabla wazalishaji wawafikie, ndipo hawezi kuua watoto wao. Tena akawapea amri nyingine akasema ya kwamba sasa wakizaliwa mkiwatupa idhariba majini. Sasa huyu mama wa Musa alijua kwamba mtoto wake akionekana atatupwa majini. Kwa hiyo akawa na hofu na ninafikiri aliomba. Influence of a godly mother is a praying mother. Ni mama yule ambaye anaomba, anaombea watoto wake, anaombea familia yake, anaombea mume wake na anafanya iwezekanavyo kuona kwamba familia yake iko sawa, familia yake iko comfortable. And it's not an easy job kwa sababu ni kazi ile ya kwenda training, ni kazi ile alijifundisha katika huduma. Kwa hiyo huyu mama akafikiria, tafanyaje huyu mtoto wangu mrembo sana hivi, staki auawe. Ndiye akatengeneza hiyo vile tumesomewa. Na katika mstari wa tatu, alipokuwa hawezi kuficha tena akampatia kisafina cha manyasi akakipaka sifa za nalani, akamtia mtoto ndani yake akakiweka katika majani kando ya mto. I don't know why, nisikini kwa nini alifikiria apeleke hapo kando ya mto, hakuweka mahali pengine. Nafikiri ni kwa sababu watoto walikuwa wamesemekana watoto watupe kwa mto, maybe akafikiria apeleke pale. Lakini nia yake ilikuwa ya kwamba, ama ombi lake lilikuwa ya kwamba ule mtoto akaweze kuokolewa. Mstari wa nne unatuambia umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue itakayompata. Basi binti wa Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. I don't know, I was thinking about it. Kisafina. Safina I think ni ile kubwa. Na hiki nafikiri kilikuwa kitu kidogo kwa sababu mtoto wa 3 months ni mtoto mdogo sana. Katengeneza kile kisafina, akaweka ndani mtoto na akapeleka majini kando katikati ya nyasi. Alijua, nafikiri alijua lazima huyu binti wa Farao huwa anaenda pale. Na ikafanyika hivyo, akaenda na akaona kile kisafina. Na
as it is, huwa tunasema ya kwamba mambo ya Mungu, Mungu anayepangilia kutokea mwanzo. Musa alipangiliwa tangu azaliwe. Yule binti alipoona kile kisafina, akatuma kijakazi yake mmoja aende kukileta. Alipokileta akafungua na akamuona mtoto. Hiyo ni mstari wa sita. Akamuona mtoto na tazama mtoto yule analia. Basi ule binti akahurumia ule mtoto. Wamama wote, si tunakuwa na huruma. Na hata hapo vile wanasema mtoto beautiful, mtoto mrembo. Sisi mtoto ni mtoto. Awe ni ugly, awe ni, and I believe there is no ugly child. And I believe there is no ugly person. Kwa hivyo sisi wamama hatuhumi. Naweza kupata hata vile tumetangaziwa na vice chair kwamba kuna watoto walemavu ambao wanaweza kuhitaji surgery wakapeleka pale St. Luke's. Sometimes unapata wababa huwa mnawachilia wamama na hao watoto, inakuwa ni mzigo wake. Inakuwa ni kama yeye ndiye alisababisha mpate mtoto kama huyo. Ningeomba tubadili. Na hata kwa hii tunasema mama afanye kitu fulani, afanye kitu fulani. Bila support ya wababa hatuwezi. Tutaanguka. Tutaenda na magoti badala ya kusimama kwa miguu yetu, tutaenda na magoti. Kwa hivyo wababa tu muwe mkitu support. Hata leo najua mtatu support financially na katika kila hali. Sivyo? Situko pamoja. Siku tatu support. Kwa hivyo mama hata pale nyumbani anataka support. Anapofanya yoyote ya kulinda familia, ya kuchunga, kuona mumekula, kuona mumevaa vizuri, wa uomu. Kuona mtu akiwa na afya mbaya, mama ndio huwa anaona kwanza, sivyo? Kwa hivyo huyu binti wa Farao naye pia akaona huruma. Alipoona ule mtoto analia, akaona huruma. Naye Mungu wa mtoto mwenye alikuwa amesimama a distance akakuja. Na vile binti aliona ule mtoto alisema huyu ni mtoto wa Kiebrania. Alijua tu. Sio hata alimsema bila kujua. Na akatuma ule Mungu wa mtoto. Mungu wa mtoto akasoka karibu akamuuliza, "Kwa hivyo nikutafutie mama Mwibrania akaweze kukuchumia mtoto?" Naye akasema ndio, fanya hivyo. Kwa mstari wa saba hapo ndio tunasoma hivyo, inasema basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, "Je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu?" Haya, yule binti akasema ni sawa. Binti wa Farao akasema ni sawa, enda ukamwite. Na huyu umbu wa mtoto akaenda akaita mama ya mtoto. How it works. Nafikiri Mungu alisikia maombi ya ule mama, maombi ya mama ya Musa, maombi ya mama yoyote kama sisi hapa. Mungu anasikia maombi yetu. Kwa hivyo mama wa Musa akaletwa na akapewa mtoto, na yule binti akaweza kumwambia, "Enda umchukue mtoto atakapo kuwa umerudishia na mimi nitakulipa mshahara wako." And that's what happened. Binti mama ya Musa aliweza kuchunga mtoto, kwa hivyo ananyonyesha, na alichunga kama mtoto wake kwa sababu alikuwa wake. Lakini ile tu binti wa Farao hakujua huyo alikuwa mama ya mtoto. Na Mungu anafanya mambo kama hiyo, akasema ya kwamba huyu Musa anaelewa na mama yake ili aweze kukua, because hapo awali tunaona akiongoza wana wa Israeli, ijapokuwa alikuwa na upungufu kidogo. Selina ametuambia akisimama mbele anaona kama ambaye ana upungufu. It's not new to feel like that. Hata Musa aliambia Mungu, "Mimi ni stamara, nitawezaje?" Kwa hivyo ni vizuri kujisikia ukiwa chini, ukishushwa chini mbele za Mungu ili aweze kukuinua. Lakini ukijiinua peke yako, Mungu hawezi kukutumia bila anataka. Kwa hivyo tunaona Musa alikuwa mpaka akakuwa kwa ile nyumba, akakuwa mkubwa. Na siku moja akatoka nje, tunajua story yenye alifanya akaua mtu. Ndio tunasema damu nzito. Alipoona Egyptian akiua, akipigana na mtu wake, anasema ya kwamba akaua yule Egyptian. Lakini siku ya pili alipotoka akapata wawili wanapigana na ni Waibrania, aliwa separate. Hakuwa mmoja. Ndiposa tunaona ya kwamba sometimes vitu huwa inafanyika kulingana na mapenzi ya Mungu. Sio kwamba ilikuwa by chance or by mistake Musa alifika mahali alifika. Kwa hiyo mama, unapoomba, unapoanzisha maombi mtoto wako akiwa mdogo,
unapoanza kila siku unaombea familia yako na watoto wako wote, unaweza kutimiza ile destiny yenye Mungu amepanga ule mtoto afike. Tunaona mama ya Musa alianza kuomba mapema na akaweza kufanya Musa afanye ile ambayo alifanya. Na ni vizuri tuanze, tunafundishwa tunapokuwa commissioned kwa Mothers Union kwamba jinsi ya kulinda familia zetu, kuongoza watoto wetu mmoja hapo, tunajua miaka fulani hadi miaka fulani huyu mtoto anatakana kumfanyia hivi, haya miaka fulani mpaka miaka fulani anatakana uwe unaomba na yeye anasoma Biblia. Na tukianza hivyo watoto watazoea na watafanya, kwa sababu mtoto unapomwambia cha kufanya atafanya akiwa mdogo. Na mama tuko na nguvu, unaweza kuambia mtoto afanye kitu hata akiwa mtu mkubwa. Ukimwambia fanya kitu fulani, ni mama anaopen day. Provost alisema kwamba wamama ninyi ndio msingi ya nyumba. Na mkiwa uta hata ukiwa watoto wako wakiwa wakubwa na uone mzee anakusumbua na umwambie piga huyu mzee, atakupiga. Ulituambia hivi. So wamama mko na nguvu. Because unaweza kuona kwa vijana wanapenda mama zao sana sana sana. Sasa ukimwambia twanga huyu mzee ananisumbua, mtoto atatwanga mzee. Nakumbuka siku moja rafiki yangu alikuwa na mtoto wake akiwa mdogo, alikuwa primary, lakini alikuwa mnono, alikuwa mzito sana. Alipokuwa anaenda shule, kila mara mwalimu anamwambia, wewe ni mnono sana, you are too fat. Na watoto wengine wanamchekelea. Narudi nyumbani anakuwa na huzuni, anaambia mama yake, mwalimu wake kila siku anasema hivi na mimi inaniumiza kwa sababu watoto wengine wao wananichekelea. Hata tukienda kwa kuacha kule. So akamwambia, then mama yake siku moja akamwambia, siku nyingine akikwambia hivyo, mwambie hata kama ninaona siku ile vitu zako. Mtoto akaenda shule, mwalimu kama kawaida. Nafikiri alifanya kwa sababu mtoto average. Kwa hiyo sometimes ukimwambia maybe uja perform vizuri, mwalimu atakomment na kommentia huyu ilikuwa wewe ni mnono sana. Kwa hivyo unakula tu na kukaa. So akamwambia mtoto siku hiyo. Na mtoto akasimama hata kusema kama ameketi. Kwanza mama yangu aliniambia, kuniambia hivyo ni kuambia hata ningeona siku yangu vitu zako. So mtoto unapomwambia, you know, I think he didn't know that the weight of what he was saying, but alisema. So sasa mtoto ukimwambia fanya kitu fulani, atafanya tu. Angali mdogo kwa sababu unaweza kumcontrol, unaweza ku. Na unapocontrol that mind from that age, wa mama itafanyika. Wacha tuwe wale ambao tutalea watoto ambao watakubalika mbele za Mungu na wale ambao watarithi ufalme wa Mungu, kwa sababu hiyo ndio kazi tumepewa. Na kutokea kwa Mary Sandra tunaona ya kwamba bila Lisa na kaona ya kwamba hafai, hatoshei, hawezi kulea ule mtoto kulingana na vile inatakikana. Ndiposa kaunda hii chama, akajua ya kwamba itasaidia wamama kulea watoto zao, kulea nyumba zao, kulea waume zao. Tunaambiwa siku ya harusi ya kwamba your husband is your first book. Kuna mwenye kuambia hiyo siku zetu tukiona tunaambiwa hiyo. Huyu ndio mtoto wako wa kwanza. Waliponiambia kwanza nilishtuka. Tena nikuwaje mtoto. Lakini ndio hivyo, mtoto kwamba wewe utafanya nini? Utamsaidia, utakuwa msaidizi wake. He is the priest of the house. So you are assisting him. Wewe ndio uko jikoni kujua amekula, wewe ndio uko kujua ako namna gani. Kwa sababu sometimes kuna wazee wetu ukiwaachilia tu. Yeye akinunua nguo moja anakaa tu. Sisemi hivyo kwa sababu nauza nguo. Atakaa tu, atakuwa na shati mbili, he is very comfortable. Atakuwa na tikako very comfortable. Lakini wamama sisi huwa tunabadilisha. Kwa hivyo ni kazi yako kuona ya kwamba huyu mzee amefanana aje akitoka. Na Mungu atatusaidia. Hiyo ndio kazi yetu. Tunapolea watoto, tunalea pamoja na wazee wetu, waume zetu, kulingana na maagizo ya Biblia na ni tukiwa chini yao. And Proverbs 18:21 inatuambia ya kwamba uzima na kifo iko katika uzito wa Mungu wetu. Unaponena mazuri kwa watoto wako, unapoombea watoto wako mazuri, unaponena mazuri kwa mume wako, yatafanyika. Kwa sababu ulimi iko na hiyo power ya kukaze na ya kubless, sivyo? Kwa hivyo tuwe watulivu, tuwe waangalifu tunapofanya hivyo, tuweze kufanya kwa njia iliyo nzuri. Siku za zenye nilikuwa nakuwa mama yangu alipokuwa anakuambia kitu usifanye, sometimes alikuwa anasema kwa fumbo, ni kama unaambiwa ufanye, wacha ukue mjinga ufanye. Atakwambia nipate umelamba sukari. Alafu kwa wewe ni mjinga, nafikiri umeambiwa ulambe sukari, upate kama umelamba umemaliza. Wacha kuje umelamba.
ama anakuambia ni uje kama hujaosha vyombo, wewe kaa tu, kwa sababu alisema uje na kuje, sasa amesema hivyo. Sasa ukikaa kuna makosa. Kwa hivyo wamama, tunapoelekeza watoto wetu, wacha tuwaambie ukweli, wacha tuwafundishe kulingana na Biblia. Na tena kuna wengi wetu wa mama huwa tunachukua watoto, tunaita tu mama, tunaita baba, tunaandika wafanyikazi. Siku zetu hata mfanyikazi alikuwako, lakini ulikuwa unafanya kazi. Wengi wetu hatukuwa na wafanyikazi, wazazi wetu sisi ndio tulikuwa. Kama mimi nilikuwa tunatoka shule, unachukua ndoo ya maji, unachukua jembe, unaenda kupalilia. Ukimaliza kupalilia, kabla giza ingie, unachota maji na unakuja nyumbani. Na ikiwezekana kama mboga ilikuwa hapo, unachuna mboga, kwa sababu mama ameenda kutafuta mambo ya school fees, mambo ya nini, mama na baba wameenda. So tulikuwa tunafundishwa kufanya hivyo. Siku hizi tunapembeleza watoto wetu sana. Inatakikana tufundishe watoto wetu kwa uangalifu. Tukue, you know, tukue loving, tuwafundishe kwa upendo, lakini also we have to be careful. Tunaita watoto wetu mpaka mtoto akipotea ukimuuliza anasema mimi naitwa mama. Sasa hata uwezi kupata. Na mama yake anaitwa nani? Mama yake anaitwa mami. Haya, unapata mtoto anapotea, wewe unaitwa nani? Anaitwa baba. Naitwa baba. Baba yake anaitwa nani? Daddy. Sasa unaona, hatufundishi vile Saint Mary Sabra alitaka, sivyo? Kwa hivyo mama, tujue, tunabembeleza watoto lakini kwa utulivu na kuwafundisha. Siku moja niliambia msichana wangu, my first one is a guy. Nikamwambia aoshe vyombo. Nilikuwa nimeona anakaa tu and anatoka hapa anasoka pale kama mjakazi anafanya kazi. So siku moja nikamwambia, today wewe ndio utaosha vyombo na wewe utapanguza nyumba. Akaniangalia akasema yeye hawezi fanya. And then I became harsh. I think I slapped her. Then akaniambia anakuja kureport kwa Pastor Usudi. Mimi ni lay leader na niko hapa kazi. So nikamwambia kuna shida. Utaenda kureport lakini after you have done what I've told you to do. Na hata nitakupeleka. Nitakupeleka kwa gari langu na nikurudi pale, lakini fanya kazi kwanza. Ndio watu wote kumwambia ni bora mali, na hata umeshaosha vyombo ni kulazimisha uoshe na umepanguza nyumba. Kwa hiyo ni vile nilikuwa nimekulea mimi. Tulianza kutendekeza watoto wetu tukisema ya kwamba wasifanye vile sisi tulifanya. Ufanya hiyo kazi yote, unakuja unafanya kitu fulani, unafanya kitu fulani, na bado wewe ni mwanafunzi, bado wewe ni mtoto. Lakini Mungu atusaidie, tunapolea watoto wetu, tunapolea familia zetu, tuwe ni watu wenye tuko na hekima, na tunatumia Biblia, tunatumia maandiko kulea watoto wetu na kuwafundisha, kulea familia zetu na kuzifundisha. Mama ndio pila ya nyumba kwetu. Kwa watu walikuwa wanajenga nyumba ya round alafu wanaweka, kuna mti ilikuwa inawekwa katikati. Sisi tunaita isiro. Yaani ndio ya hiyo. Getu tunaitwa hiyo kitu ilikuwa inasimama pale. Ilikuwa the pillar of that house. Hiyo kitu ingetolewa nyumba inaanguka. Kwa hiyo mama, wewe uko kama hiyo mti ambayo inawekwa katikati ya nyumba ili uweze kusimama. It is so difficult, but unapata Mungu amepea mama nguvu. We say we have 5 senses, but women have 6. I was reading a WhatsApp where time it was saying that wamama, brains zao ziko connected to so many lines. Yani hata elewi, na ilikuwa inaonyesha hapo vile hizo lines zina communicate. Ziliko tunaenda fuu. Yani mama akiwa wakati wake ameamka asubuhi, anafikiria hii, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii. Anaweza kufanya vitu 10, vitu 100 mara moja. Kwa sababu amebarikiwa hivyo, niposa Mungu akakuweka uwe ambaye utasimamisha ile familia, ama uwe ambaye utabomaanisha ile familia. Proverbs 30, is it Proverbs 30 or 31? Inatufundisha mke mwema, hatutasoma wakati hautaturuhusu, inatufundisha pale. Kwa hivyo tukienda nyumbani tunaweza kujisomea ile Proverbs, ili kwamba itatuambia Mungu alitupea kazi gani kufanya kama wamama katika maboma zetu, katika nyumba zetu. Na ninaona ya kwamba pia tumekumbushwa katika somo letu la pili, that is 2 Timothy, Timotheo wa pili, sura ya 3 mstari wa 4 hadi 17. Tunaona Timotheo, tunaona aliiga mfano ama alifundishwa kutokana na nyanya wake. So, naitwa nyanya, I think. Grandmother.
sio nyanya ya kufikia, grandmother, alifundishwa. Kwa hiyo hata na sisi, tulifundishwa na watu fulani. Wewe mwenyewe unajua meta yako alikuwa nani. Wewe mwenyewe unajua ni nani unaiga katika kazi zako. So wacha katika ile matendo yako unatenda. Wacha Mungu akatusaidie nasi pia tuwe mfano kwa wengine, kwa watoto wetu, ili kwamba waweze kuiga. Kama ni msichana, ajue mama yangu alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi. Amka naomba na anapea familia yote, anajua kwamba wako sawa, chakula iko sawa, nini nini. Hata mtoto yule anapoingia kwa nyumba yake akaweze kufanya hivyo. Na nimependa mahali kuna nilisoma inasema ya kwamba upate maagizo ya baba yako kama ni kijana, upate maagizo ya baba yako, lakini usisahau mafundisho ya mama yako. Just forgotten my read that but it's sound. So wa mama tunafundisha, sisi ni walimu. Educating a woman in a community, you have educated the whole community. Mama tu, ukieducate mama kwa community, you have educated all. Not that wanaume hawafundishi ama ndio nikosa nimesema hapa maagizo. Kuna maagizo na kuna mafundisho. Mtoto anataka afuate maagizo ya baba yake, lakini asisahau mafundisho ya mama yake. Kwa hivyo all of us as parents, we have a role to play so that we are in, there is influence of a godly father and influence of a godly mother. It's quite influence ya godly mother peke yake. Because mama peke yake akiwa yeye ndiye ata influence, haitawezekana. Kwa sababu kama wewe pia you are not an influence, kuna vile unakupuru. Ni kama mtu amekufunga kamba huu, imeshikisha mahali na anakuwa amefunga pale kwa altar na anakuambia uende pale kwa uwezi kuenda, sio? Si utashindwa. Utajaribu, utapambana, lakini utaweza kufika kwa pale. Lakini ukipata support, anakupati kwa mgongo, fanya hivyo, fanya hivyo. Mama saa zingine tunapigana kelele hata kama hakuna kitu ya kupiga kelele. Wazee wanakuwa watulivu, wanaangalia kwanza ndio waone ni nini hii huyu mtoto amefanya ndio mama anapiga kelele nyingi. So hata ninapopiga kelele niangalie tu kwanza, lakini usiambie mtoto mbele yangu, usiseme mbele yangu ati nasema ujinga, uache mtoto aende alafu niambie, lakini hapa umefanya hivyo. Kwa sababu wewe ndio Christ of the family, sivyo? So tunawaenzi wazee wa nyumba zetu, tunawapenda, and we respect you for who you are. It doesn't matter what you do, it doesn't matter who you are, but so long as you are a father of that house, we respect you and we really respect and love you the way you are. Mstari wa 17 unasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, hiyo ni 2 Timothy chapter 3, verse 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema. Kwa hivyo tukisoma pale kutoka 14, kuna vile ambavyo tunasoma kufundishwa. Timothy alisoma na akafundishwa na tunaona vile alifanya. Kuna watu wa Biblia wengi wa kuiga na watatusaidia. Wamama, kuna wamama wengi wa Biblia ambao tunaweza kuiga. Tuna watu kama wakina Ana, tuna watu kama wakina Esther. Na pia kuna wale wamama wenye hawakuwa wanafanya matendo kulingana na Mungu, but baadaye pia walirudi wakakuwa watu wa Mungu. So tunaweza kujisomea mama kama Tamari. Unakopea, mimi niko wapi? Hiyo unaweza kusoma Genesis chapter 38, 6 to 30. Kuna mama Rahab, soma katika kitabu ya Joshua. Kuna mama Ruth, soma katika kitabu. Nisijaribu kitabu na kitabu. Alafu kuna mama kama Ruth. Alafu kuna mama kama Beriseba. Hawa mama wote wamemenishia kwa Biblia. So ni vizuri sana tusome ili tuweze kuelewa ni nini iko tofauti kwa mambo wote. And the mother of all mothers, the mother of Jesus Mary, what do we learn? What do we get from her? And what can we do so that hata sisi tutaweza kufanya kazi ya Mungu kulingana na vile anataka? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.